Mtazamaji Emmanuel Tona alivyotueleza ni kwamba ngoma ya maandalizi imefika lele letu, ni kusubiri tu kuona kesho basi taswira itakuwa vipi. Nimeona msanii anaitwa Triomio, sasa sijui Raila pia hapangwingwe ama atacheza hapangwingwe. Na pia nimemwona Embarambamba yuko pale, basi tutakuwa tunaona baadhi ya tumbuizo mtazamaji ambazo zitakuwa zinajitokeza pale. Mm-hmm. Moja kwa moja tuelekee kule Mwingi, kaunti ya Kitui, ambapo ibada ya wafu ya walioangamia kwenye mkasa wa basi katika Mto Enzi inaendelea. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf yuko Mwingi kufuatilia taarifa hii. Hamza, labda utueleze kwa kina sasa hivi kipi kinaendelea? Je, mili ilishatambuliwa jana yote ama hali iko vipi sasa hivi? Na mili imetambulika hiyo jana, kati ya mili 32 imeweza kutambulika 21 kwa mjibu wa Wini Katetu ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Kitui, hali ambayo wengi walikuwa wamefika katika sehemu hiyo. Baadhi ya familia, jamaa na marafiki walikuwa katika hospitali ya Mwingi level 4, na pia katika hasa katika chumba cha kuhifadhi maiti wengi walikuwa wameanza kutoka na miili, kwa sababu wamepewa fursa ya kutizama miili kwa mara ya kwanza tangu mkasa katika Mto Enzi kutokea. Na sasa kinachoendelea ni kwamba kati ya miili 32 ni miili 30 bila shaka imeweza inafanywa misa siku ya leo, kwa kuwa wengi walikuwa ni waumini wa kanisa Katoliki ya Catholic katika sehemu hii. Wawili wameweza kuzikwa ama walizikwa siku moja baadaye, kwa sababu walikuwa ni Waislamu na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu wameweza kuzikwa, na walikuwa ni marafiki wa karibu wa wale ambao walikuwa wanafanya ndoa katika eneo la nyuma yangu, ndio sehemu ambayo inafanyika misa siku ya leo. Na hakika ni kwamba wamejumuika wale wakuu wa kanisa Katoliki katika sehemu hii ya Kitui, jamaa na marafiki, wanakuaya wenzao ambao bila shaka ni wale ambao wamesalia katika sehemu hii. Kumbuka wengi wa waliofariki katika mkasa wa Kitui, wengi wao wanadaiwa walikuwa ni wanakuaya, watu ambao walikuwa kielekea katika sehemu hiyo ya kufanyika harusi kuweza kufanya ile wimbo kwa wenzao. Kwa hivyo kila kinaendelea kwa sasa ni watu wanapita mbele ya mili kuweza kutizama, kuwapa heshima ya mwisho kabla ya kufanyika mazishi kutoka sehemu hii. Kumbuka wale ambao walifika sehemu hii, baadhi yao wengi ni wanasiasa, wakuu wa serikali kutoka maeneo tofauti tofauti, wametoka kaunti tofauti tofauti kuja kupa heshima yao ya mwisho kwa waathiriwa ama wale ambao walifariki katika mkasa huu. Msimamizi wa kanisa Katoliki katika eneo hili la Kitui ambaye anajulikana kama Joseph Mwongela amesema kwamba siku hii ya leo si siku ya kufanya siasa, na amekataa wale watu kufanya siasa katika sehemu hii. Angeomba sana iwapo watu angependa sana miili hiyo iweze kuheshimiwa, na wananchi hasa wale ambao watapewa fursa viongozi wasizungumzie swala la siasa. Amesema kwamba haiambatani na sheria ya Kikatoliki kufanyiwa mazishi na kisha kuzungumziwa siasa katika sehemu hii. Kwa hivyo ni hali tunayosubiri kuona vile itakuwa. Wanasiasa waliofika katika sehemu hii ni pamoja na gavana wa Kitui Bicharity Kaliukingilu, tumuona seneta, tumuona Gideon Mulungi ambaye ni mbunge wa eneo hili, tumuona kwamba katibu wa kawi Monica Juma amefika katika sehemu hii asubuhi ya leo. Na kumbuka Monica Juma alikuwa ni mmoja ya wenyeji katika eneo hili la Nu. Tunarifua kwamba mara nyingi alikuwa akipita sehemu ambayo mkasa ulitokea, kwa kuwa wanaishi familia na jamaa zake, na wakati wa likizo mara nyingi utapata kwamba alikuwa akielekea katika sehemu hiyo. Siku 3-4 zilizopita amekuwa katika eneo la Nu, sehemu ambayo mkasa ilitokea, pamoja na mwenzake ambaye ni katibu wa mambo ya uchukuzi anajulikana kama Paul Maringa. Nakumbuka mtazamaji walieleza wakazi wa sehemu hiyo kwamba daraja la kisasa litaweza kutengenezwa. Daraja hilo litagharimu serikali kuu takriban shilingi bilioni nusu bilioni ya pesa ya Kenya. Wenyeji wa sehemu hiyo wanasubiri kuona hali hiyo itaweza kutekelezwa. Hapo awali waziri huyo, hapo awali katibu huyo amefika sehemu hiyo miaka miwili iliyopita, na aliwaeleza wenyeji wa eneo hilo kwamba
daraja litaweza kutengenezwa baada ya watu wanne kufariki ambao walikuwa ni abiria wa taxi pamoja na dereva walisombwa na maji katika sehemu hiyo. Ni eneo ambalo limekuwa ni sehemu ya kutokea kwa mkasa. Wenyeji wa sehemu ya Nuu, eneo la Kitui na wakazi wa sehemu hii kote ni wenye kusubiri kuona iwapo serikali itaweza kutimiza ahadi ya kujengwa kwa daraja ndiposa maisha ya watu wengine siweze kupotezwa. Tutakuwa ni wenye kusubiri kuona vile misa itakamilika katika sehemu hii. Mengi zaidi ni kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Shukran sana Hamza Yusuf, kama alivyokuarifu kwamba ahadi zimekuwa tele kutoka kwa serikali kuhusiana na daraja hilo ambalo ndilo limekuwa la mikasa kila baada ya baada na wakati wa mvua zinazokuwa nyingi. Wakati wa kwanza watu wanne wakaga dunia, sasa hivi takriban watu 30.